Hello, my good people. Sometimes I fail to understand kama huwa tunatumia watu wengine huwa wanatumia akili zao na kama huwa wanasikia vile huwa tuna advice watu. Sababu vitu mingi sana huwa zina happen ama watu huwa wanafanya ni vitu zenye kama mimi huwa nimeongelelea kwa hii platform yangu. Na ikiwa mtu tunakuanga watu wengi huwa wanakuja tu kwa social media kuangalia news za either mazishi, watu wenye wamekufa, lakini ikifika mahali pa kuangalia advice ama ile kitu yenye inaweza kukusaidia kwa YouTube ama hata kwa TikTok, watu wengi hawafanyangi hivyo na hawashikangi. Na tukiweza ongea kama mimi nikiweza ongea hapa, watu huwa wanasema unajifanya vyenye unajua, ni nini unajua, sijui nini. Watu huwa wanatutusi sana, but today niko na hasira na niko nimesikia tu vibaya. Na sababu yangu kukasirika ni story ya msichana mwenye ako ile kitu yenye aliweza kufanya kwa nyumba yenye anafanya kazi ni kitu yenye itakushtua. Na ni kwa nini, na ujiulize ni kwa nini akafanya hivi vile huyu msichana alifanya. Aliweza kuenda kama tu vyenye mnajua, tukienda kwa hizi manyumba za Waarabu hakuna vile utaenda upate ati vyenye wewe unaishi ulikuwa ukiishi kwenu nyumbani ama vyenye ile tabia tunakuanga nazo uko nyumbani ndio utaenda kupata kwa hizi nyumba. I'm sorry to say that hawa watu wanakuanga opposite sana na sisi. Kwa brief zao wanakuanga opposite. Brief zao ni nini? Ukienda kama Afrika, hawezi pata mtu. Hata mtu akiwa ameandika maid, yeye huwa anajitandikia kitanda. Wewe ukienda kwa ile nyumba, wewe ndiye utakuwa ukitandika ile kitanda. Hata ikiwa ni uchafu wametumia kwa ile kitanda, hawawezi toa. Wewe mwenyewe ndiye utakuwa ukitoa. Okay, ukienda kwa bathroom, utaenda upate mama mwenye ako kwa hiyo nyumba ama nyumba yenye iko na wasichana wakitoa zile pads zao zenye wameshatumia, hakuna kwenye wanapelekanga ama hata hawafunikangi, huwa wanaweka. Unaweza pata hata wameweka kwa floor, hata kwa room zao utapata mtu alimaliza alitoa na akaiweka tu kwa floor, ama alitoanisha tu na ile panty yenye alikuwa amevaa. Na hii si issue kwao, lakini kwetu tunaona kama hii ni issue. Ikiwa wewe unaona kama hiyo ni issue na ikiwa wewe hawezi fanya vitu kama hizo, usijaribu kukuja kufanya kazi huku gaf, sababu hii ditabia yenye hata si kitu kwa hawa watu. Kuna zile mambo mingi sana huwa wanafanya against ya zile roho zetu, huwa tunakasirika, lakini hii iliweza kuniweka chini sana. Hakuna vile utaweza enda upate hawa mtu ati ametoa manguo, ameweka padi yake pale, ushukue video ile padi ya mtu ama ushukue ile uchafu ya mtu uliete kwa social media. Sisi wa Kenya saa zingine huwa tunakosea, na ndiyo sababu hakuna siku utawai kosa kwa social media Mkenya akilia ati nateseka, nilifanyiwa ama nilifanyiwa. Story ya leo iko hivi, nitawaekea hii video ya huyu msichana, tabia yenye aliweza kufanya mwisho wa hii video. Lakini nataka niseme mambo mawili ama matatu kuhusu hii video. Hii video ya huyu msichana aliweza kuchukua video nyumba yenye anafanya kazi, aliweza kuwa mama mwenye anafanya kazi kwa hiyo nyumba. Ni kama ako na ugonjwa yenye huwa ni lazima avae kitu, yani akivaa panty yake ni kama anatoa uchafu. So yeye huwa anatumia tissue kulingana na huyu msichana. Na akitumia hiyo tissue, wakati anatoa zile manguo, huwa anatoa tu zote pamoja na anaweka chini. Huyu msichana ndiye akuje atoanishe hii manguo. And this is not an issue. This is not the first person to do this. Na keep in mind, ikiwa ingekuwa hawa watu wanakuanga na wanajuanga kufanya hizi kazi zote, hatuwezi pata pesa, hatuwezi pata kazi. Hata ukiona vyenye huwa tunararamika ati wanafanya, wangekuwa wakiweza kujifanyia, hatuwezi pata pesa na hatuwezi pata kazi. Hawa watu wangekuwa wakijua kujioshea manyumba zao, wangekuwa wakijua kujioshea manguo zao, wangekuwa wakijua kufanya vitu zote, hakuna vile tungekuwa tukipata pesa. So we have to respect our jobs.
Eh, I'm sorry to say this. Sababu watu wengine tena watanitusi wakisema oh una support wa Arabu. Lakini mimi nasema hakuna vile hatufai kuwa tukilalamika. Ati umeenda kwa ile nyumba unaenda unapata ati sijui ati wanaweka hizo pads kwa bedroom, sijui hawawezi tupa. Hiyo ni kazi yako na ndio kazi yenye wamekuandikia. Kitu yenye ujue ni kazi yako, fanya ukiwa umenyamaza, respect kazi yako, fanya na unyamaze, goja mwisho wa mwezi, pewa pesa yako, na ufanye nini? Na unyamaze. Okay? So, back to this story of this girl. Huyu msichana aliweza kuenda, akashukua hata manguo, zenye huyu mama aliweza kuwa anavaa. Keep in mind, na anaiweka kwa TikTok. Wakati aliweza kushukua ile video, aliweza kuelezea vizuri sana, akisema vyenye yeye anakasirika, yeye huwa anakasirikanga sana, akiona vyenye madamu wake, huwa anakuja, anatoa manguo, anaweka hata hiyo tishio yenye ameshatumia. My question is, kwani sisi wa Kenya ama sisi maids, hatunanga hata akili ya kufikiria vitu zingine kama hizo si kitu ya kuleta kwa social media. Swali lingine ni kwa wewe mwenye unawashi hii video. Hii video nitawaekea hapa nyuma, nitawaekea hapa mwisho. After kuwashi hiyo video, just leave a comment. Kwa nyumba yenye wewe huwa unafanya kazi, ni mambo gani huwa unaona contrary na vyenye wewe unajua inafaa kufanywa na huwa unaona wa hawa watu wanafanya na haifai kufanywa. Na wewe bado unaendelea tu, unafanya tu kazi yako, unaachana na hayo mambo. Kwa nyumba yenye huwa unafanya kazi, ikiwa iko na wasichana, wanakuanga na behaviors gani? Huwa wanapanga panga vitu zao. Huwa wanapanga panga hiyo uchafu yao, ati wanafunika, ati wanashukua wanaenda kutupa. Ebu leave a comment. Dio watu wenye tunafanya kazi, ama sisi, ama watu wengine, wenye ni wageni, kuingia kwa hizi manyumba, kufanya kazi. Na anaenda apate nyumba iko na wasichana, ama madam wake, bado ako kwa ile period ya monthly period. Na huwa anaacha hiyo uchafu, asione ati ni yeye peke yake ama afikirie ni madamu wake tu peke yake huwa anafanya hivyo. Let me tell you, this is everywhere in these Gulf countries. Iko kwa kila nyumba, unless umeenda kwa nyumba yenye iko na watu wamefika menopause wote. Na hata ikiwa wako wamefika menopause, kuna vile huwa wanatumia zile pads kidogo zenye ni za kuzuia tu panty isipate uchafu. So, usione kama it is a wada. Na, tuache kuwa tukishukua videos za mambo zingine, secrets za nyumba za wenyewe. Inaweza kukuletea shida. Inaweza kukuletea shida ikiwa haujui jua saa hii. Just watch this video. Don't forget to leave a comment. Thank you guys for watching. Nikisikia sauti itawaonyesha mambo, so I hate to capture this on camera. Ndo muone zile tu tunapitia huku by the way. So, hizi ni nguo za waiguru wangu. Ni mtu mzima. Okay. I said let me pick them. So, huu mwanamke uvaa hizi vitu. Anajibandika hizi vitu na anatoa na ananiachia hapo mimi nimuokote. Mama mzima anavaa tishu, hata si suruali, avai panty, anavaa hizi shwali.